Kwaya karibu wimbo mmoja. Kwaya kijiandae, jiandae kuhudumiwa dakika hii. Amen. Jiandae kufunguliwa dakika hii. Amen. Now,
Nasema. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha. Angalia basi mahali hapa tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani tukuomba. Tukatoe huko kila mtu mti mmoja. Ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu. Haya nendeni. Mmoja wao akasema. Uwe radhi. Basi nakusihi. Uende pamoja na watumishi wako. Akajibu. Nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani. Wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata, boriti chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema ole wangu bwana wangu kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema
Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Akamuonyesha mahali. Aha. Akakata kijiti. Akakata kijiti. Akakitupa pale pale. Akatupa pale. Pale chuma kikaelea. Chuma kikaelea. Amen. Akamwambiaje? Akasema. Akasema. Kiokote. Kiokote. Basi akanyosha mkono akakitoa. Mungu abariki neno lake. Amen. Somo letu la leo linasema muda wa Mungu ukifika katika maisha ya mtu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wa Mungu okay. Muda wa Mungu ukifika katika maisha ya mtu. Amen. Hii unaiona hapa ni fimbo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaiona hapa ni nini? Ni fimbo. Wangapi wanaamini kwamba ni fimbo? Ndio. Kuna wengine hawaamini. Hawajanyosha mikono. Wangapi wanaamini ni fimbo? Amen. Au ni bakora? Amen. Wangapi wanaona hii ni bakora? Amen. Mungu huandaa sababu. Yes. Ya kumfanya mtu akapata njia ya kupokea muujiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni Mungu ana kanuni zake. Amen. Mungu ni Mungu ana mpango na maisha ya mtu ndio maana akakuumba. Oh yes. Hajamuumba mtu akuache unateseka. Amen. Hajakuumba akuache unalia. Amen. Hajakuumba akuache unafedheka. Amen. Mungu ana sababu na wewe katika maisha yako. Amen. Ndio maana tumemsoma hapa. Amen. Lakini wana wa nabii wakaona mahali walipo ni padogo. Yes. Kama vile wao walivyokuja siku ya leo wakaona kwamba hali hii ninayoipitia haifai. Oh yes. Maisha nilionayo hayafai. Oh yes. Hivi nilivyo sipaswi kuendelea hivi. Amen. Nahitaji kusema na nabii. Amen. Nahitaji kusikia Bwana amemwambia nini. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi unapofika kusema wacha niende kanisani. Ndio. Lakini siendi tu kanisani. Yes. Nahitaji nikasikia Bwana amesema nini na nabii. Amen. Hali ya madeni siitaki. Yes. Hali ya magonjwa siitaki. Yes. Kubaki nilivyo siitaki. Amen. Nahitaji badiliko kwenye maisha yangu. Amen. Tunapata watu tunaposema wana wa nabii ni wana ambao tunaweza tukawaita neno napa. Ni watu yes. ambao wana nguvu ya kuamini. Tunaposema napa ni Roho Mtakatifu ambaye ni roho ya Mungu mwenyewe. Yes. Ambayo imeingia kwa mtu ambaye anaamini. Yeah. Inakutana na mtu anayeamini. Yeah. Roho ya nabii inapokutana na mtu anayeamini. Yeah. Ni mchanganyiko kati ya roho ya Mungu. Ndio. Na mtu mwenyewe. Yeah. Mtu huyo akiwa na roho ya Mungu. Yeah. Anaingia ndani kuamini. Yeah. Anapoingia katika kuamini. Ndio. Kipo ambapo anaamini mambo ambayo. Yes. Wengine wanaona haiwezekani. Amen. Lakini yeye anasema inawezekana. Yeah. Huyo anakuwa ametulia tu. Anakusubiri wewe. Useme nabii sibaki tena na uvimbe. Yes. Nimekuja kwako. Ndio. Huyu tunasema na power anointing. Yes. Ana anointing ndani yake. Yes. Soma hiyo Wafalme wa pili sura ya 6. Yes. Neno linasema ya kwamba. Ndio. Wana wa nabii wakamwambia Elisha. Yes. Mahali hapa ni patogo. Yes. Hatuwezi tena. Yes. Si Elisha alisema mahali ni patogo. Yes. Wana wa nabii wakasema. Ndio. Mahali hapa ni patogo. Yes. Na muhitaji mtu mwenye na power anointing. Amen. Wana wa nabii yes. wakamwambia
Kuna kazi yako hapa. Kuna muujiza wako hapa. Sikia nikwambie. Pesa imezama. Vipe nabii iko juu. Pesa imezama. Nabii na leo. Kina wanazani wamekuzamisha. Kina wanazani wamekupoteza. Kina wanazani uwezi tena. Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, Bwana akamwambia, nini hii ulionayo mkononi mwako? Ehe. Akasema, ni fimbo. Ni nini? Ni fimbo. Kefu niniibulie fimbo yangu hapa. Yes. Mwambie jirani. Jirani. Leo tunatembea na shepeti. Leo tunatembea na sherek. Alafu tunatembea na napa. Alafu tunatembea na napa. Yes. Haitaji mpaka mtu azame, anaitoa tu. Oh yes. Oh yes. Rudia tena msema. Anasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini. Hawataniamini. Wala hawatasikia sauti yangu. Maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi? Nini ulionayo mkononi? Akasema. Akasema. Ni fimbo. Ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Itupa chini. Wacha nikwambie. Ndio. Mungu anapomuita mtu wake. Yes. Musa aliitwa wakati
umefika ni wakati kwa mkuu. Amen. Ahadi ya Mungu ilikuwa kae miaka 400. Yes. Lakini wao wakakaa miaka 430. Yes. Kila roho inayokuchelewesha kwa maisha leo iondoke. Amen. Kila roho inayokuchelewesha kufika unapotakiwa kufika iondoke. Napokea jina la Yesu. Kwa wakati Mungu anamuita Moses, wakati huo wana Waisraeli wameshachoka sana. Yes. Yaani tukiwaambia habari ya Mungu ni kama yani ni kama yanaingia na kupita. Aha. Ulishaona unapita kwenye tatizo mpaka yani unajiona kwamba habari zozote si faraja kwako. Yaani unaona ni kama wanakutania tu. Yes. Wakati huo ndio ambao Moses alikutana nao. Ndio. Unaitwa kupelekwa kwa watu ambao wameshachoka. Ndio. Wameshapigika. Yes. Hawawezi tena. Ndio. Sio maana Musa akamwambia Mungu. Ndio. Lakini mimi hawatanisikia. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo Mungu anamwambia, ni nini ulionayo mkononi mwako? Yes. Napokuambia kesho nakuja na chumvi nikupitishe hapa. Sio natembea navyo tu kwamba Bwana ataniambia. Hapana. Unahitaji mtu anayekuongoza mwenye sikio. Yes. Yes. Mahali kwenye tatizo unahitaji nabii aliyesikiliza. Amen. Ili Mungu akuvushe kwenye hilo tatizo lako. Yes. Kama si wewe familia yako itavushwa. Ndio. Kama si familia yako basi jirani yako. Amen. Connection zako zifunguliwe katika jina la Napokea kwa jina la Yesu. Mungu akiwa mchungaji wa maisha yako. Ndio. Kwanza atayatengeneza. Yes. Pili atakuchunga. Amen. Tatu atakuongoza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chochote unachokume kipoteza. Tio. Kama Mungu ni mchungaji wako, yes. Yeye atakuongoza. Yeye atakuchunga. Yes. Sasa atakuongoza. Mungu anapompatia ile fimbo Musa, wachungaji wengi wakiona fimbo, watu wengi fimbo wanaitumia kama silaha, pia wanaitumia kama kuni. Yes. Amen. Si ni kweli? Ni kweli nabii. Mchungaji yoyote mahali akiona kuna majani mabichi atazipeleka kondoo zile. Yes. Mchungaji yote mwenye akili timamu mahali kama kuna majani mabichi atazichukua zile kondoo atazipeleka ziende zikale yale majani. Ndio. Ndio maana Daudi kwenye ile Zaburi 23 anasema kando ya maji ya utulivu majani mabichi huniongoza. Ndio. Yes. Huniwisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ina maana Moses wakachua anakuja, amekuja sasa kama ni master wa deliverance. Yes. Kama vile mama wani niko hapa. Yes. Bwana ananisimamisha master wa kuua miungu ya kwetu. Yes. Ameniamini aseme napokea. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema matatizo hautabeba tena. Amen. Machungwa hayo hautabeba tena. Amen. Mateso hayo hautabeba tena. Amen. Shida hizo hautabeba tena. Popote alipo msaada wako leo atajitokeza. Napokea kwa jina la Yesu. Popote Moses alipo atajitokeza. Napokea kwa jina la Yesu. Unaposema Moses ni ofisi yako. Ndio. Unisikize sana ninapotengeneza msingi. Yes. Moses ni ofisi yako. Amen. Ni kazi yako. Amen. Ni ndoa yako. Amen. Leo ninakupeleka ukutane na Moses. Amen. Unapokutana na Moses. Yes. Atakukomboa kwenye tatizo ulilona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema Moses wangu uko wapi? Moses wangu uko wapi? Popote leo ujitokeze. Popote leo ujitokeze. Kaa chini mwana. Amen. Mungu anamhitaji mtu kwa ajili ya mtu. Amen. Mwambie jirani yako Mungu anamhitaji mtu kwa ajili ya mtu. Mungu anamhitaji mtu kwa ajili ya mtu. Musa anapoanza kusema hawatanisikiliza. Mungu hanihitaji mimi mtu niseme usemi wangu juu yako. Amen. Mungu ananihitaji mimi nimsikilize yeye juu yako. Amen. Sio kama unaniela. Amen. Amen. Mungu anamhitaji mtu juu ya mtu. Lakini Mungu anihitaji mimi niseme tu ambalo sio la kwake. Amen. Unapokuja leo unasema fimbo leo itageuka muujiza kwako. Ndio. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu. Amen. Sura ya pili mstari wa sita. Luka sura ya pili mstari wa sita.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba. Akamzaa mwanawe kifungua mimba. Akamvika nguo za kitoto. Akamvika nguo za kitoto. Akamlaza katika katika hori la kulia ng'ombe. Katika hori la kulia ng'ombe. Kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Wachungaji wanakaa wapi? Kondeni. Wako makondeni. Yes. Na wanalinda kundi zao. Dio. Na hapo kuna watu wapo katika shida. Amen. Nasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Akawatokea ghafla. Utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu. Wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia. Malaika akamwambia, "Msiogope. Msiogope. Kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema. Ya furaha kuu. Ya furaha kuu. Itakayokuwa kwa watu wote. Itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mwokozi ndiye Kristo Bwana." Kwa ajili yenu mwokozi ndiye Kristo Bwana. Tunaona wachungaji wao wanapewa tu habari kwamba kuna mtu amezaliwa. Amen. Wachungaji wako na wanalinda makundi yao. Yes. Ni kama leo unapotaka kuja kwa nabii Esta unalindwa. Amen. Bwana usishangae, hiyo ni kawaida tangu agano la kale. Ndio. Wachungaji wako wanalinda makundi yao. Yes. Lakini malaika na Yes. Yuko mkombozi amezaliwa. Yes. Nani Yesu Kristo Bwana. Yes. Sasa ya mchungaji. Yes. Ni kulinda kundi. Yes. Na kusikiliza. Yes. Malaika ndio waliwaambia. Ndio. Mkombozi amezaliwa. Yes. Lakini kwa habari ya Moses. Ndio. Ni Mungu mwenyewe amemtokea. Yes. Anasema naye ana kwa ana. Yes. Anamwambia nisikilize Moses. Amen. Siku insulted. Yes. Na sauti yako. Yes. Siku insulted. Yes. Na ufupi wako. Yes. Na unahitaji fimbo. Yes. Na unahitaji hiyo fimbo. Yes. Katika hiyo fimbo. Yes. Utaenda nikutumie. Yes. Katika hiyo fimbo. Yes. Kuna mtu utamfungua leo. Yes. Jehova unaponitokea. Yes. Ananiambia Esta. Yes. Nisikilize. Yes. Wewe si mchungaji. Yes. Hauko hapa ulinde kundi. Yes. Hauko hapa ulinde kundi. Yes. Niko na muhitaji mtu. Yes. Na kuhitaji wewe. Yes. Si wewe tu. Yes. Kuna fimbo yako. Yes. Anaandaa na njia ya ulinzi kwenye maisha yako. Amen. Kumkimbia mchawi, kumuogopa mchawi au kujificha, sio kwamba wewe ni mende au ni nani yule panya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumkimbia mchawi ni hekima ya Kimungu. Amen. Fungua Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu. Anamtokea nani? Yusufu. Mungu anapoachia muujiza kwako, anaandaa njia ya kukuficha. Amen. Leo hii natabiri miujiza kwako. Amen. Lakini Mungu anakuandalia na kujificha. Yes. Kuna watu wanakuwa juaji sana. Amen. Wao wanadamu watanifanya nini? Wanadamu ni wachawi kweli. Ukiwa hapa umekaa kwenye kavu na kujificha. Umekaa kwenye damu ya Yesu na kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inakutazama. Kila mara Mungu anasema na mimi, leo nenda na chumvi. Leo nenda na fimbo. Leo kamkomboe mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akamtokea Yusufu katika ndoto. Ehe. Akasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake. Chukua mtoto na mama yake.
Ukimbilie Misri. Kimbilia Misri. Ukae huko hata nikuambie. Ukae huko mpaka nikuambie. Sikia nikuambie. Amen. Yesu ni Alpha na Omega. Yes. Amekuja kuomboa watu. Yes. Amekuja kufia watu. Yes. Lakini Mungu anamtokea baba yake yule aliyemwadapt. Yusuf. Anamwambia Yusufu, beba huyu mtoto kamfiche na mikono ya Farao. Yes. Asije akamaliza Herode. Yes. Kamfiche na mikono ya Herode. Amen. Asije akamaliza. Amen. Point yangu ni ipi? Leo hii ninapaituma fimbo kwako ya miujiza. Jifunze kunyamaza. Amen. Umekuja leo hapa. Ndio. Ni neema ya Mungu imekuleta. Amen. Na Mungu anakuhitaji wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno linasema Yesu akafichwa. Ukija kwenye ile sura ya 2 mstari wa 20 anasema Ruti, soma mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamae, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Nani nchi ya Israeli? Ndio. Aha. Kwa maana wamekufa walio itafuta roho ya mtoto. Na tabiri katika jina la Yesu. Amina. Leo narejea na muujiza wako. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema yule jirani yako mchoyo ameshakufa. Yes. Toka sura ya pili mstari wa 9 neno la Mungu nasema, binti Farao akamwambia, binti Farao akamwambia, mchukue huyu ukaninyonyeshee, ukaninyonyeshee nami nitakupa mshahara wako. Nisomee hiyo sura ya pili mstari wa 3. Sura ya pili mstari wa 3 anasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena, hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami. Sifa na nini? Na lami. Ehe. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Kando ya mto. Ndio. Aha. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Kumbuka tumesoma hapo mwanzo kwamba Mungu anamtokea Moses. Ndio. Amen. Kumtuma ili akomboe watu. Amen. Tunaposimama leo na kusimama hapa. Yes. Kama Mungu amenituma nikukomboe. Yes. Usifikiri ni njia rahisi. Hapana. Au usifikiri nimeshuka shuka tu. Hapana. Au usifikiri ni historia historia tu. Hapana. Ni njia nyingi sana. Ndio. Mungu anamlinda mtu wake ili awakomboe watu wake. Amen. Wana wa nabii wanapomwambia Elisha, mahali hapa ni padogo, usifikiri Elisha ni mtu wa kawaida. Hapana. Tayari Mungu ana maagano naye. Yes. Kwamba yoyote kija kilia shida kwako, shida hiyo nitaichipa. Amen. Uniona mimi nabii Esther, usifikiri nimekaa na haraha tu, nikazaliwa tu, nikaja tu, nasema mimi mkombozi. Hapana. Mambo niliyoyapitia. Ndio. Yaani sasa hizi ningekuwa labda nimeshakufaga na nikaoza kwenye makapu. Amen. Siku moja kana angalia mvifanya kichina mama wangu akaona wana nani mpunga. Akaniambia, wewe unajua huu ni mpunga. Nikamwambia, unaniuliza mimi? Unaniuliza mimi ni mpunga wakati mwanzo niko kama huyu napelekwa shambani. Najua kupandikiza mpunga na kuuotesha. Lakini kwenye yale mapiu ya mpunga kuna manyoka. Nikibebesha mpunga nyoka zingine zinanishuka huko mgongoni. Hazitawahi kuning'ata hata siku moja. Yes. Nini ninachotaka kukuambia? Nikibeba yale mpunga yale, unakuta tumejitwisha manyoka. Nikienda kupasua kuni natuma kwenda kukota kuni polini, nikifika kule, yani kila nani nichukua ana staili yake ya kunitesa. Kila nani nichukua ana staili yake. Nikifika kule polini magogo yale ukiinua tunakutana na nyoka likubwa linakuangalia vile na vichwa viwizi. Lakini sikuwahi ng'atwa wala kutemewa mate. Leo hii nikitulia Mungu anaponituma kwako, nikimwambia Mungu, kwa nini niende na chumvi? Kwani ananiambia kumbuka, nimekuwa na wewe tangu utoto nikikulinda kwa ajili ya watu hao. Yes. Unapokuta Elisha anamwambia watu, nenda, usifikiri ni rahisi. Yes. Kuna mitego nimeivuka. Yes. Kuna vikwazo nimevivuka. Yes. Mungu aliniacha kwa sababu yako. Yes. Unaweza leo kuamini kwa
Yes. Mama mpaka banki imeniuzia nyumba. Mimi nimepelekwa mpaka polisi. Tio. Unajua polisi wa? Ukiniangalia umri nilionao ukiniuliza yote ulikuwa unahangaika ukiwa na umri gani ndio unaanza kujiuliza. Bora hata mzangu sasa hizi imo umekuwa mkubwa mkubwa. Polisi anafika pale na anashangaa. Lakini Mungu alipoachapo wakitaka kuniweka kule wanaita rumande sero. Kwa nini wameweka kwenye kikapu? Pointi ya kwanza, kama Mungu amemtaka mtu wake ni mkombozi amemchagua
na ukibaki na iko siku utasema mimi ndio nilikusomesha huwezi kuwa nabii. Lakini sasa hivi mtu akiniambia huwezi kuwa nabii namwambia nani? Nani kasema? Nani? Nani kasema? Nani kasema? Mimi mwenyewe najua nilikotoka mpaka hapa nilipo. Ni Mungu tu. Amen. Ni mkono wa Jehova tu. Amen. Ni yeye peke yake. Ndio sababu ya mimi kuishi. Ndio.
Yesu. Kama kesho ndio watu wa kweli, wewe hautakufa. Napokea kwa jina la Yesu. Kama asma ndio watu wa kweli, Bwana ananiambia wewe hautakufa. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa kimungu. Napokea kwa jina la Yesu. Mtoto akiwa kwenye ule mkao, akiwa anatembea kwenye maji, akiwa amekaa kwenye maji, mtoto yuko ndani ya ule mkao. Yuko ndani ya ule mkao. Kwa nini neno linasema kikao? Kuna kitu tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Naona ule mkao. Amen. Kadri tatizo lako linaongezeka kila leo, ndivyo linakuongezea machungu. Kwa kadri walivyowatesa, ndivyo Bwana aliwafanya waongezeke. Kwa kadri Raheli alivyochukiwa, leo alivyochukiwa, Bwana alimfungua tumbo. Kwa kadri wanapozidi kukuzamisha, ndivyo binti Farao anakuona. Wanakuzamisha, kuna shamba zama. Jamani, lakini halitakuteketeza. Yes.
lazima litaunguza lakini haliku teketeza. Yes. Leo nasema binti Farao yeye ndiye aliyempatia jini. Akamuita Moses. Akasema maana nilimtoa majini. Kuna mtu hapa tunasumbuka na kwenye deliverance kwa sababu hata jina lako hatujui ni nani. Kuna majina fulani ya kichinga mtu anaitwa tu shida. Ramadhani matatizo. Majina hayo yenyewe yasikujua. Baba amekupatia na china. Lakini jipu lisilo na adabu leo litaondoka kwako. Amen. Lakini usishangazwe na kulia. Kama unalia wapo kina Musa walilia. Yes. Lakini pia hata anointed man ambaye ni Yesu Kristo alilia. Soma kwenye ile Yohana 11 mstari wa 35. Yohana 11 mstari wa 35. Anasema Yesu akalia machozi. Yesu akalia nini? Machozi. Yesu akalia machozi. Yes. Utashangaa wewe kuona leo unalia. Sio watu peke yako unalia. Yesu alipenda kwa Lazaro alilia machozi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Machozi. Amen. Yanayokutoka. Yes. Yana sababu. Amen. Na hiyo sababu ina kikomo chake. Amen. Baada ya Yesu kulia alimfufua Lazaro. Amen. Baada ya kulia sana, ufufuo wako unaenda kuonekana. Amen. Machozi yako yafike mwisho. Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Nasema machozi yako yafike mwisho. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea deliverance. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa nini walimpa jina kule? Alipewa jina kule kwa sababu kuna wengine mahali ulikotoka kwaweza kukufanya ukabehave kama unavyobehave. Tuweza kukaa na wewe hapa hata tukubadilishe vipi ubadiliki. Yaani itabidi tukufungie na kuomba. Yaani kama kwani mnazubaa na shangao na zubaa tu. Wenzetu tukisema amen, oh yes, wewe unakaa kwenye kiti unafanya hivi. Umekuazika tu. Yaani umekuazika unajijua mwenyewe mpaka tunakuhurumia. Baadaye tukiuliza jina lako litatuambia. Kwamba okay, hichi ndicho kinacho msumbua. DNA yako, damu yako inatakiwa uwe mtu unafanania katika upande wa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akiwa amepewa jina, amelelewa na binti Farao na mamake ndiye amemnyonyesha, akasema hapana. Akiwa na akili timamu akatoka. Somo langu linasema muda wa Mungu katika maisha mtu. The God's time. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka. Akakuta Waebrania wanapigana. Alipokuta wanapigana, akamuua mmoja, akawaokoa. Kwanza akamkuta Misri anampiga Mwebrania, akamuua. Alipomuua, akakuta wenyewe kwa wenyewe wanapigana. Akawasaidia. Wakamwambia, nani amekufanya uwe mwamuzi wetu? Pointi yangu ni hii hapa. Kuna mtu atumsaidie vipi asaidiki? Kuna mtu atumuokoe vipi bado baadaye ataenda kukuroga? Yaani Juda ni Juda tu. Hata ule naye jina saizi. Yaani Edmundi kwenye nyima lift huwezi kumjanga. Msomeshe kesho atakuibia Bwana. Ukichoona gani? Msaidie. Msaidie hapo kwa kumlipia madeni, kesho atakusema kwa watu unajidai na pesa zako. Amen.
Maana kuna watu wengine wanatutukana mpaka unajisikia vizuri. Na umemwambia na amepona. Kuna mtu anamsaidia? Amen. Mungu anajaribu kumwambia si wakati wako. Pia si wakati msijakutuma ukomboe kwa kubwa. Yes. Nimekutuma uwe master wa deliverance na lazima miungu ya Kimisri ikusikie. Amen. Na lazima iachilie watu wao. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pointi ya pili ni kwamba muda wako bado. Neno nasema akaelekea kwa mzee Yesu. Alipoelekea kwa mzee Yesu, akawa anachunga ng'ombe huko. Akawa anachunga mifugo ya Yesu huko. Akiwa anachunga mifugo ya Yesu, ndipo ambako Mungu akamtokea. Wacha nikwambie uelewe vizuri Biblia. Wale watu ambao Mungu anawatokea ni watu ambao wamekuta kawaida. Anachunga mifugo, ananuka mikojo ya ng'ombe, mbuzi. Unafahamu mbuzi wanavunuka kipepele. Mungu anamtokea hapo hapo. Hapo hapo kijiti kinaanza kuwaka. Lakini akitokea. Hata David mafuta anamfuata machungoni. Akiwa anachunga makundi ya mzee Yese. Anachunga makundi ya babake ya ng'ombe ya mzee Yese. Yes. Anointing inamfuata kule kule. Hapo hapo unapojiona umechafuka ufai tena. Leo ndipo mafuta yamekufuata. Sura ya 4 kwanza msara wa kwanza anasema Musa akajibu akasema lakini tazama hawataniamini. Hawataniamini. Wala hawataisikia sauti yangu. Aha. Maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Nini ulionayo mkononi mwako? Unapokuta mtu anakuwa against, ndio maana sasa wale wachungaji saa Yesu anazaliwa wao wanalinda makundi huku Musa anasikiliza sauti. Kwa mtu kazi yake kukulinda, unaenda wapi? Usiende hilo kanisa. Manabii faki, rudi kanisani kwetu. Kaa huku kuliko batizwa. Usishangae, ndio kazi yao kulinda makundi. Mimi hapa siko nilinde makundi. Sawa. Ukiona neema iko kwangu wacha bailale. Yes. Ukiona neema iko kwangu weka ndo Mungu amepanga nikufungue. Amen. Yes. Kuna mtu ni mtoto wangu hapa. Amen. Kuna mtu ni mtoto wangu hapa. Yes. Say yes. Yes. Shout it fire 7 times. Fire. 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 Jesus. Ni nini hiyo uliyoshika mkononi mwako? Nini uliyoshika mkononi mwako? Unapona nakwambia kesho nakuja na chungu. Nitaachilia kwenye kisima kisha utapita na mapoza hayatatokea kwako. Amen. Sio kama siasa. Ni ameniambiwa na kitu mkononi. Amen. Sisi sio watu ambao hatuna vitu, sisi tuna vitu. Amen. Mwambie jirani yako sisi tuna vitu. Sisi tuna vitu. Ukiona ndege hapo kama huna kitu utamkamata? Hapana. Si lazima mtungue na jiwe. Ndio. Musa alikuwa na nini? Na fimbo. Mungu mwenyewe anamwambia ni nini? Ndio. Ina maana aseme ni nini? Amen. Lakini Mungu ampe tafsiri ya fimbo. Yes. Tafsiri ya maisha yako mazabau ni nani? Amen. Tafsiri ya maisha yako Mungu ni nani? Amen. Tafsiri ya maisha yako Jehova ni nani? Amen. Leo maisha yako yanatafsiriwa. Napokea. Leo maisha yako yanatafsiriwa. Napokea. Unaweza kuiona fimbo ni dhaifu? Ndio. Lakini fimbo hii kuna mahali itakufikisha. Ndio. Unaweza kuiona na kusupport tu. Ndio. Ambia ndoto yako. Ndio. Tafsiri ya machozi yako. Ndio. Na tafsiri ya kimombo. Ndio. Akasema, akasema ni fimbo. Ah. Akamwambia, itupe chini. Itupe chini. Ndio. Akaitupa chini nayo ikawa nyoka. Aliyemwambia itupe chini ni babu yake? Ni Mungu. Ni ndugu zake? Hapana. Ni Mungu. Nabii mwenyewe peke yake. Ndio. Anasikiliza kutoka kwa Mungu, nimeambiwa tupa chini. Hata Elisha anapoenda kwenye kile kijito anaifanyaje? Anatupa kwenye kijito. Ndio. Aha. Anasema ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika. Alimwambia nyosha mkono kashike nini? Mkia. Nyoka tunasema ni shetani. Ndio. Nyoka tunasema imebeba roho ya shetani. Eh. Yaani nyoka ni kasha la shetani. Eh. Lakini Mungu ndio anaitumia kufungua watu. Amen. Can you imagine? Hapo. Sisi tunaita hekima za kimungu. Amen. Hekima za kimungu. Hekima za kimungu. Ndio.
Kambia kambia. Kuna mahali utatoka leo. Amen. Yesu ndiye utafuta utatokea. Amen. Simu ndiye utafuta utatokea. Amen. Bali uchotafuta kitatokea. Amen. Pokea! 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Pokea! Tapiri damu ya Yesu. Tapiri na neema. Pokea! Na ufunguliwe. Pokea! Katika jina la Yesu. Amen. Chandala msamaji. Anasema ikageuka fimbo mkononi mwake ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake. Naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Mweupe kama theluji. Ndio. Akasema, kwanza kwa nini fimbo igeuke kuwa nyoka? Mungu alikuwa anachojaribu kuniambia kwamba yes, kizazi hiki cha sasa kitafunguliwa kwa hekima na maarifa. Yes. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kizazi cha sasa kitafunguliwa kwa hekima na maarifa. Yes. Hekima zako zikikutuma hii fimbo ni nyoka, itakuwa nyoka kweli. Na itamaliza watesiwa. Yes. Hekima yako ikikwambia hayo maji ni damu ya Yesu, itasafisha, itaua virusi, itaua. Yes. Itaua kansa, itaua. Amen. Itafukuza wachawi, itafukuza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwa nini fimbo ile iwe nyoka? Kizazi hiki kitafunguliwa kwa hekima na maarifa. Amen. Namba 2. Tia. Kwa nini mkono wake huwa ukoma? Tia. Tia mkono, rudia kusoma. Anasema Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake. Naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma. Kumbe mkono wake una ukoma. Umekuwa mweupe kama theluji. Mweupe kama theluji. Akasema. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Tia tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena. Na alipoutoa kifuani mwake. Alipoutoa kifuani mwake. Kumbe umerudia hali ya mwili wake. Kumbe umerudia hali ya mwili wake. Mungu anatumia hekima kuyaona yaone haya maji mwili wake kawaida. Yes. Lakini si maji kawaida. Amen. Amen. Na mtu aliwekewa sumu jana, nilipompa tu vifuniko vitatu, alipona pale pale. Amen. Amen. Halisha na kutapika aliyokuwa na yalisha na kutapika angefia pale chini kwanza. Lakini mwambie kunywa tu vifuniko vitatu tu. Yes. Waweza kuyaona maji kawaida, akarudisha mkono kwenye mwili wake. Pointi inayofuata ni nini? Ndani ya mkono mmoja wa nabii, na nyosha hapa nasema, wewe Mungu ananiambia, wewe Mungu ananiambia, umebarikiwa, umepona. Ndani ya nabii mmoja waweza kupata baraka. Amen. Ndani ya nabii mmoja waweza kupokea ukoo. Amen. Hivyo chunga sana kukaa na nabii. Amen. Chunga sana kukaa na nabii. Uwe mwangalifu sana unapokaa na nabii. Amen. Takunyoshia mkono uwe mzima. Nitakunyoshia mkono barikiwe, lakini ukileta mchezo nitanyoosha laana. Amen. Weka ukoma. Toa uko safi. Sema Yesu nisaidie kuelewa manabii. Yesu nisaidie kuelewa manabii. Nahitaji deliverance la. Nahitaji deliverance leo. Lakini pia tuweza kuwatupia maadui zako ukoma. Amen. Ukilia tu mama, kuna mtu amenitesa, namtupia tu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio pointi yake ya pili. Twende ya tatu. Anasema, akasema, mstari wa 8, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti yako, sauti ya ishara ya kwanza, ishara ya kwanza wataisikiliza, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatoe maji ya mtoni. Yatoe maji ya wapi? Ya mtoni. Niulize, anayesema maneno haya ni mganga, ni Mungu? Ni Mungu. Hivi ya Mungu alishindwa tu mwana kumwambia wewe sema tu? Tia. Kesho wahi sana ibada tufanye deliverance hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza wewe uliyekuja leo una raha sana. Maana na kuanzia leo kesho na kumalizia. Amen. Anamwambia yatoe maji ya wapi? Ya mtoni. Hebu rudia msomaji. Anasema kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili. Wasipoamini hata ishara hizo mbili. Wala kusikiliza sauti yako. Wala kusikiliza nini? Wala kusikiliza sauti yako. Hawajasikia sauti yako kwanza. Ile fimbo imekuwa nyoka. Tio. Moses bado yuko pale kwenye mkapu. Tio. Fimbo bado inaelea. Yes. Lakini ela bado haionekani hapo. Ndio. Nataka niamini kwamba nikiingia kuitoa sintazama. Amen. Sio tatizo lako limekufikisha. Ile ela mba...
mpaka saizi iko kule chini. Mkapu na fimbo viko pale pale. Viko pale pale. Pale pale. Hivyo ndio vitu vya kinabii. Amen. Vitu vya kiprofeti. Yes. Akamwambia nenda tena wapi? Amwambia kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili. Ishara hizo mbili? Wala kusikiliza sauti yako. Hawajaamini mkapu umebeba Moses. Hawajaamini kwamba fimbo ni nyoka. Tio. Ishara ya tatu inasemaje? Anasema basi atoe maji ya mtoni. Toa maji ya mtoni. Kesho nimekuambia tunaingia wapi? Kisimani. Kisimani. Hamujikisi tawaingia. Tunaingia kisimani. Tena mkienda kwa wengine mtaingia na hela. Kweli. Amuingii mtamalize bado tutaenda nyumbani. Hapana. Itikia kwa nguvu. Tunaingia kisimani. Kama leo Moses hajatoka kwa mkapu, kesho tunaingia kwenye kisima hapo. Amen. Amen. Na tukitoka mapoza yatotokea kwako. Amen. Sema kwa mara ya kwanza kesho na kanyaga hapa. Kwa mara ya kwanza kesho na kanyaga hapa. Sikia, sipafanyi kesho kama pumo bed center. Hapana. Chumvi just kwa kesho. Amen. Mwambie jirani just for tomorrow. Just for tomorrow. Tio. Kesho nakibadilisha chumvi. Amen. Wale wa mama mvage na skin tight ndani. Yes. Kesho tuna kazi mbili hapa ya deliverance. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anamwambia wasipoelewa ishara ya kwanza mkapu, ya pili fimbo koma, nenda mtoni kachote maji. Ndio maana unaona utasema na tio. Mara leo mkapu, mara leo fimbo, mara kesho chumvi. Papa, mara hapa fimbo ikawanyoka, mara hapa ukoma, wasipokuelewa nenda wapi? Mtoni. Kafanyaje? Anasema yatoe maji ya mtoni. Toa maji ya mtoni. Uyamwage juu ya nchi kavu. Mwaga juu ya nchi kavu. Na yale maji uyatoayo mtoni. Utoayo mtoni. Yatakuwa damu. Yatakuwa damu juu ya mtoni. Najaribu kukuelewa vizuri ufunuo. Mungu watu wanakuambia, "Oh, mambo hayo ni agano la kale tu." Tunapokuja agano jipya, anasema huyo ndiye aliyekuja kwa maji na nini? Na damu. Sikia, habari ya ishara za maji kuwa damu, usomage maandiko, hazijaanza agano jipya, zimeanza agano la kale. Mwanzishaji ni Mungu mwenyewe. Yes. Habari ya maji haya kuyasema ni damu, ingawa unayaona meupe kawaida. Yes. Alianza Mungu, sio nabii fulani, alianza Mungu. Toa maji yatakuwa damu. Ndio. Waonyeshe ishara. Yes. Kinaendeshwa kwa miujiza. Ndio. Kwa hiyo tunapokuja agano jipya, tunasema hii ni agano jipya tu. Sijui hayo ni torati. Aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe. Amen. Habari ya maji kuwa damu ni Mungu mwenyewe alianzisha. Yes. Akitafuta miujiza itokee kwenye maisha yetu. Amen. Nani amenielewa leo? Amen. Chandelea msomaji. Anasema Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani. Si msemaji tokea zamani? Wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Aha. Maana mimi si mwepesi wa kusema. Si mwepesi wa kusema. Na ulimi wangu ni mzito. Na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia. Bwana akamwambia, "Ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Nani amekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu? Aha. Au kiziwi? Aha. Au mwenye kuona? Aha. Au kuwa kipofu? Aha. Si mimi Bwana? Si mimi Bwana?" Bwana, sasa basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Nenda nitakuwa pamoja na kinywa chako. Hata Haruni anaposimama, Haruni anasimama tu kwa kuwa Bwana anamfanya kuwa nabii, lakini Mungu wa maadui ni Moses. Yes. Kwa maana kinywa cha Musa kinaisikia sauti, kikisikia kinamwambia Haruni, akimwambia Haruni, Haruni anasema. Ndio. Namba mtu mmoja hapa. Support. Si ni kweli? Wakati wote kitu unachotembelea kinaonekana kidhaifu. Naweza kumuona Kevin ni kawaida. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu nimejifunza, hawa watu wote kama kina Christopher ni wa maana sana kuliko hata wewe unayenipa milioni. Amen. Bila Christopher mvunge kunyeshea hapa leo. Na shinda. Kuna mtu kanambia una pesa si uko. Yaani rafiki zake ni hawa au mimi ni wa maana kwangu sana. Amen. Yes. Lazima ungekalia kiti chenye maji hapa. Ndio. Kitu kinachokusupport watu wengi tunakidharau. Waweza tembelea fimbo kafiku kaitupa. Ndio. Waweza ifika hiyo fimbo ukaitupa.
pembeni. Lakini kumbuka ndio imekusupport. Yes. Waweza kukaa na nabii ukamwona kawaida, lakini kumbuka ndio amekusupport. Amen. Ndio amekusupport. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anapomwambia nenda nitakuwa na kinywa chako, hata kama Haruni anakuwa naye, lakini Haruni anategemea kinywa cha Moses kiseme nenda mwambie Farao Bwana amesema hivi na hivi. Mwambie Farao, ina maana Haruni anategemea Musa aseme. Musa anamtegemea Mungu amwambie. Amen. Madhabahu ipo kama kinywa cha Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Point yangu ya pili katika support ya fimbo. Mtu wa kawaida anaweza kuwa anaongozana na wewe, ukamwona kawaida kwako. Na wewe watu wakakupush na kukudump. Kampuni kaonekana ni la kawaida, wakatupia mtoni ili historia ya Musa isionekane tena, afie kwenye maji. Ndio maana wakumwaga kwenye dry land. Waliona wakumwaga kwenye nchi kavu, mzoga wako utaonekana au mifupa yake ikionekana. Hata mtu asike miaka 20 iliyopita, lakini utakuhifadhi. Yeah. Ukiona mtu anakuambia udharau mkapu, udharau fimbo, udharau madhabahu kwa kwenye hema, mtu huyo mkimbie, maana hema hilo ndio mkapu wako. Amen. Simama juu sema Yesu, leo kuna mali nahitaji nipe. Yesu, leo kuna mali nahitaji nipe. Omba katika jina la Yesu. Anasema liko balaa nililoliona chini ya jua, liko balaa nimeliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye, litokalo kwake yeye atawalae, atawalae ya kuwa upumbavu, upumbavu uwekwa mahali pa juu sana, uweka mahali pa juu sana, nao wakwasi, nao wakwasi ukama mahali pa chini. Ehe. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Sikia, yani mwenye mhubiri anashangaa. Nimeona watumwa. Ndio. Watumwa wamepanda farasi. Yes. Aha. Na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Yani waona farasi wako. Ndio. Yule mjakazi ndio kapanda na muendeshi. Eh. Alafu anatembea chini. Ndio. Ina make sense sio? Hapana. Mhubiri anasema hili ni para. Tena ni hatari. Yes. Watu wengi kilicho chako kimetumiwa na maadui. Furaha yako imechukuliwa na maadui. Amani yako imechukuliwa na maadui. Anasema hivi, baraka nimeiona duniani. Ni baraka nimeiona duniani. Wafalme wanatembea, watumwa wamepanda juu ya farasi. Nasema leo utampanda farasi wako. Napanda. Hata pili utampanda farasi wako. Napanda. Kamata farasi wako. Napanda. Hata kazi yako. Napanda. Hata kibali chako. Napanda. Panda farasi wako. Napanda. Katika jina la Yesu. Yeah.
Yes. Ukibarikiwa vizuri, watoto wako wanakuwa bodi. Wamoja wanashinda kazini. Atokeka kuku kwenye friji, ukifika jioni, labda utakula shingo. Huna appetite maana sukari imekukamata. Lakini wale wakuzunguka watakula, watakunywa na maji. Yeah. Anakuambia madam, oh sorry, anagonga, anakunywa na maji. Yeah. Napokuingiza maombi uombe vizuri sana. Yes. Amen. Utakuta watoto wako wote wako shule. Wewe mke wako mko busy. Wao ndio wamebaki hapa. Wenye kwanza sukari zimewakamata. Hii ndio tunaita hii ni ajabu nimeiona duniani. Ndio. Wafalme wanatembea kwa miguu. Watumwa wamepanda juu ya nini? Ya farasi. Sasa mtoto yuko kwa boarding wapi kwa anashindia makande. Kuna jamaa yetu mmoja hapa. Jumamosi alipika maraga akasema hapana shuleni nakula makande nyumbani siwezi kula makande. Afro ni Jumamosi. Eh. Nikasema huyo amekataa kutembea kwa mguu. Eh. Ameona pande nini? Yes. Akasema wiki nzima si tunakula makande. Afu nyumbani makande hapana kula ni wenyewe. Mimi hapana. Tengenezeni chipsi mayai na kuku. Yeah. Akanifundisha kugoma kutembea kwa mguu. Yes. Alafu mtu anaendesha farasi. Yes. Amen. Simama hivyo kwa nisome nambas. Nasema, ilikuwa siku ya pili yake, Musa kaingia ndani ya hema ya ushahidi. Na tazama ile fimbo ya Haruni, iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi, ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi, na kuchanua maua, na kuzaa malonzi mabivu. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo, zote kutoka hapa mbele ya Bwana. Yes. Na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote. Nao wakaangalia na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi ili uyakomeshe manunguniko yao ya walionungunikia ili wasife. Amen. Kumtumia Haruni na Musa si kwa sababu walizaliwa familia moja. Ndio. Kuna watu wakaingiza manunguniko kwa nini fimbo ya Musa imeota. Mnapokuwa hapa kuna watu mnaota mtachipua. Yes. Ndio nataka uombe maombi mazuri. Fimbo yako ichipue. Napokea kwa jina. Lakini Haruni alimhitaji Musa. Amwambia fimbo yako Bwana amesema ni mlonzi mbivu na itakuwa ni kumbusho na alama ili watu wao wasife. Pasipo Musa kusema, Haruni asingejua fimbo yake ni faida. Pasipo mimi nabii Esa kukuambia, huwezi kujua maji ni damu ya Yesu. Amen. Kuna mtu ataniamini na kunielewa? Amen. Pasipo Musa kumwambia fimbo hii kaiweke madhabahuni na itakuwa ishara na itakuwa ni alama ili wasife kwa manunguniko yao. Maana fimbo ya Haruni pekee ndio imechipua, za wote hazijachipua. Musa alimsikiliza Mungu kwamba hii fimbo kwa nini imechipua. Kukwambia ni damu ya Yesu nimemsikiliza Mungu. Unachotakiwa ni kuamini kwamba leo kitu unachokitamani ukitumia maji haya unaenda kupokea deliverance. Yaani osha tu. Hii fimbo ni damu yako. Ni damu yako. Baba nina matatizo mengi mno. Leo Yes. Naposema fimbo kuchipua. Yes. Ni pamoja na uponyaji. Ndio. Ni pamoja na kulipua mateso. Yes. Ni pamoja na biashara. Yes. Naona malaika wameshuka. Yes. Fimbo ya mtu inachipua. Yes. Wewe dada hapo. Yes. Fimbo yako inachipua. Yes. Kila watu. Wewe mama. Napokea. Wewe baba. Yes. Fimbo yako inachipua. Yes. Wewe mama hapo. Yes. Wewe kaka. Yes. Fimbo yako inachipua. Yes. Kuna mtu mgongo wa kulia. Yes. Fimbo yako inachipua. Yes.
mshana damu ya Yesu pokee. Kuna watu kwenu, kuna nyumba inakunywa damu za watu, wamekamata kitabu chao, magonjwa wameatupia kwenye mwili wake. Yes, natabiri hiyo damu. Mkono wako, mkono umeshika hiyo chupa, mkono umeshika hiyo chupa, malaika wananyakua katika hii ishara, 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 ishara. Tibu tabea! Tibu tabea! Tibu tabea!
mtoto wa jirani yangu. Amani ni jina la mtoto wa jirani mahali ninapoishi. Jirani hapo. Nini kinaendelea? Kuna ugomvi wa ardhi. Kuna ugomvi wa ardhi. Nimekuambiaje? Ugonjwa wa nini? Na ninamwambia kwamba kuna shida ambayo ninaiona, lakini wacha nikwambie huyu Amani ni Amani ni mtoto wa jirani hapo. Na kuna ugonjwa hapo. Bwana ananiambia hakuna mtu atashika haki zenu. Uko na toko hizi ni nini? Ni picha. You see my face, you prophesy. Shika zitoe. Mungu ameshakuwa anasema baba. Sema baba. Baba. Kama ulivyomtazama mwanamke huyu. Kama ulivyomtazama mwanamke huyu. Chu. Profesa. Dada mmoja ambaye yani kaaba na ushindikana.
usipopombea zinaharibu achia. Zinaharibu achia. Kilo kila mara kuna vitu vinakuwa vikikutokea. Ndio. Na vitu vilikuwa vikikutokea. Kuna saa unajichukia kwa nini ni mwanamke? Yes. Yaani unajichukia kwa nini mimi mwanamke? Ulishawaiona hii? Lakini Mungu. Amen. Dakika hii anachanga. This is the Holy Spirit. Yes Lord. Hii ndio nguvu iko kwa hiyo zana. Yes!
kwa mamlaka ya kushukuria kila alipokuwa amekuweka nasema leo unaelewa nasema leo unaelewa funga mikono juu namna hii nasema kwenye kiti wa kwanza. Napokea kwa jina la Yesu. Watu wenye fungu la 10 simama hapa juu.